hilo shamba alikuwa kienda mara kwa mara kutafuta matunda. Kila kienda hakuti nini? Hakuti matunda. Kila kienda mwaka unaofuata hakuna nini? Hakuna matunda. Akamwambia yule aliyekuwa anasimamia lile shamba, ambia mbona kila nikija sioni matunda? Basi kama hakuna matunda kata. Yule msimamizi wa shamba alikuwa na huruma sana. Akasema, bwana, usiukate. Yawezekana tuupalilie na tuutilie mbolea. Yawezekana utazaa, na ukija mwakani kama huna matunda ukati. Yesu ana huruma. Haleluya. Kuna wakati natakiwa watu wakatwe, lakini Bwana samhurumie, usimkate. Yawezekana ataanza kuzaa matunda karibuni. Mungu hajamuumba mwanadamu akae duniani kwa hasara, akue na azae. Mungu hajakuokoa ili ukae tu, ukue na uzae. Si ninyi mlionichagua, bali mimi nimewachagua nikawaita. Haleluya. Mkazae nini? Matunda. Lengo la Mungu kukuita uzae. Anaposema na matunda yenu yapate kufanyaje? Kukaa, yadumu. Haleluya. Amen. Amekuita uzae matunda. Si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi ili mkazae matunda, na matunda yenu yapate kudumu, yapate kukaa. Kwa kuokoka kwako Mungu anataka matunda, aone matunda. Haleluya. Aone nini? Matunda. Ili andiko nilipolisoma kwamba kumbe si mimi niliyemchagua Yesu, kumbe niendelee nichagua, yeye endelee kuchagua. Alikupenda akakuchagua. Ni wangapi ambao hawajachaguliwa? Ila wewe umefanyaje? Umechaguliwa ili uzae nini? Matunda. Kila mmoja Mungu amempangia cha kuzaa. Mimi Mungu amenipangia nizae kwa Injili. Haleluya. Haleluya. Nizae matunda yanayotokana na Injili. Ndiyo maana ninahubiri habari za Yesu. Ndiyo maana ninakufundisha habari za Yesu. Uzae matunda. Yesu atakapokuja aone matunda. Haleluya. Haleluya. Kuna mwimbaji mmoja aliimba, sikiliza nikueleze habari za mti mkuyu. Bwana Yesu nao wanafunzi watafuta matunda wale. Sikiliza nikueleze habari za mti mkuyu. Bwana Yesu nao wanafunzi watafuta matunda wale. Walipofika jamani, hayakuwepo matunda. Ulipendeza mti ule, haukuwa na matunda. Onyesha, onyesha, onyesha matunda. Haleluya. Haleluya. Nyingine zilianguka njiani, nyingine zilianguka kwenye miba, nyingine zilianguka kwenye mwamba, lakini nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri ili zizae. Haleluya. Kwa Yesu alipowaona makutano wametoka mbali, akawaambia habari za mbegu. Kwa nini Mungu anataka kusema na wewe kwa habari ya kuzaa? Mungu anataka uzae. Mungu anataka usiwe mti usiozaa. Sema, Bwana Yesu nisaidie nianze kuzaa.
niponye utasa. Haleluya. Niponye nini? Utasa. Kanisa la Mungu lazima lizae, kwa sababu Yesu amewaita ili mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Kama moyoni mwako huwa unasikia kufanya jambo fulani la kiroho, hiyo ndio mbegu iliyopandwa kwa habari ya hilo. Kuna mwingine unaweza kutatua ni mtu ambaye anapenda kufariji wengine wanaolia. Maana yake mbegu ya faraja imekaa ndani yako. Bwana siwe sana. Natakiwa ikue hiyo mbegu, izae. Kama ni mbegu ya kuomba imepandwa ndani yako, lazima nguvu ya maombi iendelee kutenda kazi ndani yako. Matunda yanayotokana na maombi yafanyeje? Yaonekane. Haleluya. Matunda yanayotokana na maombi yaweze kuonekana. Ni kitu gani ambacho Mungu anataka juu ya maisha yako? Mungu anataka kuzaa. Mimi wakati naanza kuhubiri injili ya mitaani 2008 nilipotoka Mbeya kuja Dar es Salaam, nilianza kuhubiri injili ya mitaani Kariakoo mfululizo miaka 2. Wakati naanza hakuna hata mmoja alikuwa ananisikiliza. Shamba lilikuwa na visiki kweli kweli. Yaani hata kuhubiri injili hakuna anayesikia. Maana ni mbegu, kila anayehubiri mbegu zinaanguka kwenye mwamba. Ambao walikuwa wanaanguka njiani, wale walikuta walokole nao bwana. Yaani hana shida. Kwa hiyo nilikuwa nikakutana na watu kila ukihubiri. Nikana narudi kwa mchungaji, mbona hawaokoki? Mbona hawaamini? Mchungaji sema, wewe kapande. Haleluya. Kazi ya Mungu ni kumwagilia. Haleluya. Kapande. Kwa sababu mimi ni mwimbaji wa nyimbo za injili. Nikana imba, naweka audio yangu pale na ile megaphone. Nikiimba nyimbo, watu wanakusanyika. Nikishamaliza kaza kuhubiri, wanaondoka. Kwa hiyo nilikuwa naumia. Lakini siku moja nikahubiri, Mungu akanipa neema, wakaokoka. Haleluya. Niliona matokeo ya injili. Hivyo ndivyo vitu ambavyo namfurahia Mungu. Kariakoo kulikuwa ni kugumu. 2008 na ubiri habari njema na megaphone. Natembea kila siku. Yaani kila siku. Asubuhi tukitoka Morning Glory, saa ikimisha Morning Glory naenda kusimama Kariakoo. Mengine naenda Karume.